Nam, kama ambavyo naweza kuona, asiyekuwa na mwana basi aelekee jiwe. Ile tukio kubwa ambalo tulikuwa tukilisubiri wa Tanzania kwa hamu kabisa na watu kutoka ukanda huu wa Afrika, leo limekwenda kuchukua hatamu. Rais wa Namibia leo atakabidhi madaraka yake hapa ya wenyekiti wa SADC kwa ndugu yetu ama rais mteuli wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama ambavyo mnaweza kuona hapa. Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisogea karibu ili kwa ajili ya kuweza kupatiwa ile ishara ya kuonekana kwamba sasa rasmi amekabidhiwa. Na tunaona hapa akivalishwa ile beji ya kusema kwamba sasa yeye amekuwa sasa ndio mwenyekiti wa eneo hili la Afrika, na kwa kweli mambo ni mazuri kweli kweli. Na tayari tukio hilo limeshafanikiwa hapa, wakipeana mikono rais wa Namibia huyu na rais wa Tanzania, wakiashiria amani, upendo na mshikamano katika mataifa yetu ya Afrika. Na hii ni ishara nzuri ya kwamba sasa Afrika tunakwenda kunyinyuka kwa kasi kabisa, na ile hali ya watu kudharau bara la Afrika sasa nadhani inakwenda kufika mwisho pale wa Afrika wanapoamua kufanya mambo yao wenyewe. Na kwa kweli ni jambo la kufurahisha kweli kweli. Namuona rais wa Namibia hapa akiwashika mikono na akimpisha Dr. John Pombe Magufuli katika kiti chake, alikadhalika na huku rais viongozi wa staff wa Tanzania kama mnavyowaona hapa wamependeza kweli kweli. Kwa kweli mambo ni mazuri kweli kweli. Mimi sitaki nikuhadithie mengi, lakini wewe ambaye uko hapa katika channel yako ya Tan Africa unaweza kujionea ni vipi mambo yanavyokwenda. Kwa kweli wa Tanzania tunayo kila sababu ya kujivunia. Mpaka wakati mwingine kutoka Tan African TV.